Kuna kitu kinaitwa hatma. Kuna kitu kinaitwa destiny. Kila mwanadamu ana hatima yake kwenye hii dunia. Lakini leo nataka nizungumzie hatma tunapokuja kwenye ndoto zetu, haswa sisi kama vijana tulio mashuleni na mavioni. Ndoto zetu zipo kama hichi kidudu unachokiona. Ili uweze kufananisha hizi rangi, inabidi utumie akili ya ziada. Ndivyo hivi ndoto zetu zinavyotubidi tuzipiganie. Wengine wanataka kuwa marubani, wengine wanataka kuwa na sheria, wengine walimu, wengine wajasiriamali. Lakini pale ambapo tunafeli vijana wengi, ni kile kitendo cha sisi kupigania kwenye ndoto moja au kufocus kwenye njia moja. Ili mtu ufanikiwe, ili mtu uwe na mafanikio, lazima uwe na akili ya ziada. Maisha yetu ni kama vitendawili tusijue kesho yetu. Basi, tusiwe na plan A tu. Tujifunze kuwa na plan A, B, C, D na D. Na tusifocus kwenye ndoto moja tu. Njia za mafanikio ni nyingi, na ndoto za mafanikio ni zaidi ya moja. Hivyo tutumie akili ya ziada, tuweze kupigania ndoto zetu. Tuweze kuwa vijana wenye mafanikio baadaye. This is White Magician. Thank you very much.